Hello guys, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia YouTube yangu channel. YouTube yangu channel inaitwa Rose Kaganda. Usisahau ku like, usisahau ku comment, usisahau ku subscribe. Nguo unayoona hapa nimevalishwa na AP from Tanzania. Thank you AP for dress me look beautiful. Tunatafuta kufungula rasmi channel YouTube yetu ambayo itakuwa inafanya mashauri kuhusu ndoa, kuhusu wakina mama, kuhusu wachumba ambao wanataka kuolewa. Tutakuwa tunafanya vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vinahusisha familia yetu, jamii yetu yote ya wakongomani. Kwa hiyo tunasema asanti jameni, mtuunge mkono, msituachilie, mtuunge mkono kama vile wa ndugu, kama vile wa jamaa. Ninasema asante jameni, kama utakuwa na maoni yako, utakuwa na tuma, kama utakuwa na mavitu ya kutuongezea, unakuwa na kutupigia kwenye simu, kwenye Facebook, tutakuwa tunaongelea mambo mbalimbali. Ninasema asante kwa kupendeza, nimependezeshwa na AP nywele, mambo yote ndamsha. Asante, thank you, bye.